Mwongozo wa kujifunza Biblia, Septemba 11, siku ya Jumatano. Mada inasema kuacha vyote na kumkimbia Yesu. Soma Marko 14 aya 43 hadi 52. Nini kinatokea hapa ambacho ni muhimu sana kwa mpango wa wokovu? Inashangaza kwamba mmoja wa washirika wa karibu wa Yesu alimsaliti kwa adui zake. Vitabu vya Injili havielezi kwa undani juu ya sababu ya Yuda kufanya hivi. Lakini Ellen G. White anaandika, Yuda kwa asili alikuwa na tabia ya kupenda fedha sana. Lakini siku zote hakuwa mpotovu kiasi cha kutenda tendo baya kama hili. Alikuwa amekuza roho ya uovu ya tamaa hadi ikawa ndiyo kanuni itawalayo maishani mwake. Roho ya kupenda mali ikazidi upendo wake kwa Kristo. Kwa kuwa mtumwa wa tendo moja ovu, alijitoa kwa shetani, apate kuendeshwa kwa kiwango chochote kile katika dhambi. Ellen G. White, Tumaini la Vizazi Vyote, sehemu ya pili, ukurasa 325. Usaliti kwa wenyewe unachukiwa na wote, hata na wale wanaowatumia wasaliti. Linganisha na Mathayo Mtakatifu 27, aya 3 hadi 7. Lakini tendo la Yuda ni baya sana, hasa kwa sababu anatafuta kuficha usaliti wake kwa kutumia urafiki. Anatoa maelekezo kwa umati kwamba mtu anayembusu ndiye wa kumkamata. Inaonekana kwamba Yuda alitaka kuficha usaliti wake kwa Yesu na wanafunzi wengine. Machafuko yanatokea wakati umati unamkamata Yesu. Mtu fulani anachomoa upanga. Yohana 18 aya 10 na 11 inasema alikuwa Petro, na kumkata sikio mtumishi wa kuhani mkuu. Yesu anazungumza na umati wa watu, akiwaadhibu kwa kufanya kwa siri kile walichoogopa kufanya hadharani alipokuwa akifundisha hekaluni. Lakini Yesu anamalizia kwa kurejelea maandiko yanayotimizwa. Ni ishara nyingine ya mtiririko wa matukio ya aina mbili unaopatikana katika masimulizi ya mateso ya Yesu, kwamba mapenzi ya Mungu yanatimia kama vile mapenzi ya mwanadamu yanavyofanya kazi kumwangamiza Masihi. Wanafunzi wote wanakimbia, ikiwa ni pamoja na Petro, ambaye hata hivyo atatokea tena akimfuata Yesu kwa mbali na kuishia kuingia katika matatizo. Lakini Marko 14:51 na 52 inasimulia juu ya kijana mmoja akimfuata Yesu. Simulizi linalopatikana hapa na ambalo halipatikani kwingineko katika vitabu vya Injili vinavyotambulika. Wengine wanafikiri ni Marko mwenyewe, lakini hilo haliwezi kuthibitishwa. Cha ajabu ni kwamba anakimbia akiwa uchi. Kijana huyo, badala ya kuacha vyote amfuate Yesu, anaacha vyote kumkimbia Yesu. Fikiria wazo la kuogofya kwamba kuwa mtumwa wa uovu mmoja tu kulimfanya Yuda afanye alichofanya. Hili linapaswa kutuambia nini kuhusu kuchukia dhambi na kwa neema ya Mungu kuishinda? Na kwa nukta hiyo, mpendo wa mfuatiliaji mfululizo wa masomo haya, ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu udumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.